Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna wawili watatu, hapo kuna Mungu. Praise the Lord Jesus Christ. So tuko zaidi ya watu wawili, so kuna Mungu mahali hapa. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. So tunatumaini Bwana atanena nasi na atatuongoza katika njia zake. Praise the Lord Jesus. Nisema kwamba Mungu ni mwema, kwa sababu Mungu ni wa wakati. Praise the Lord Jesus. Wakati ambapo unaona sasa wakati huu tunaingia katika wakati wa January. Praise the Lord Jesus. Amen. We are entering to another season of January. Praise the Lord Jesus. Amen. Hii season sio season ilikuwa kama ya December. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sio season ilikuwa kama ya December, na sio season ilikuwa kama ya February ama ya March huko. Hallelujah. So Mungu huwaga ako na wakati wake. Praise the Lord Jesus. It is a God of season. Praise the Lord Jesus. It is a God that works with the season. Ya kwamba huwaga anatembea na kiwango, anatembea na season ambao anaenda nayo. Praise the Lord Jesus. Na tusipojua season za Mungu, tutajikuta kwamba tumeachwa. Praise the Lord Jesus Christ. Tutajikuta kwamba hatumeachwa na hatujaingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu wakati mmoja akaangalia Israel, akaililia sana na akasema, "Oh Israel, how I wish that you could know the time of the visitation." Praise the Lord Jesus Christ. Now that you don't know, that time is coming upon you. Bwana Yesu asifiwe. Atikwamba alililia Israel, manake haikujua wakati wa mtembeleo wake. Haikujua majira, haikujua wakati wa mtembeleo. They did not know the season. Praise the Lord Jesus. Hawakujua ile season ambayo Bwana Yesu alikuwa anakuja, na wakati ambao alikuja walimkataa na wakasema, huyu sio huyu ambaye tunangojea. This is not the Messiah that you are waiting. You are not the son of God. The Jews, they refused. They did not accept him. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because they lacked to recognize the season and the hour. Praise the Lord Jesus Christ. That is how also God is saying about the church of God. Kwamba kwa sababu watu wa dunia hii, kanisa la dunia hii ama kanisa la leo limekosa kutabua majira na wakati. Praise the Lord Jesus Christ. Kama tu tungejua majira na wakati ambao Bwana Yesu anarudi kulijia kanisa lake takatifu, basi kanisa ingekaa kama kanisa ambao inangojea Yesu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. So kila wakati kuna season ambao Mungu huwaga ako nayo, season ambao inatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini ujue, we may be ignorant, but the world, sasa ondoa watu, chukua the world is not ignorant of the season. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Manake the world itself is fulfilling the season. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The days are going, the months are going, the year are going. Bwana Yesu asifiwe. But we are not going somewhere. Praise the Lord Jesus. Amen. We, like the church, we are ignorant of the days and the season of our Lord God Almighty. Praise the Lord Jesus. Amen. We are ignorant of the season that the Lord Jesus Christ is coming. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kila kitu ina change saa hii. The world ina change. Kila kitu kiangalia vimeendelea na kuchange na kuchange. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hata kuku kiziangalia si zina change. Umewaiona kuku ya nini, kuku ya wiki tatu inakaa hivi, inatoshana hivi. Kuku iko na kilo kama 5 ama kilo 7 na ni ya wiki tatu. Yeah. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. They are changing everything in here. Hata kuku zina change. Bwana Yesu asifiwe. Manake tuko katika majira ingine, tuko katika season zingine. Praise the Lord Jesus Christ. Ukiangalia the signs in the skies, everywhere, and the skies, everywhere, the signs, they are changing. Bwana Yesu asifiwe. They are appearing. Zikisema kwamba something is coming to happen. Praise the Lord Jesus. Ndio maana ninakwambia kwamba the seasons are changing, but the Christians are not changing to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wako mahali pale pale, ule msimu wako mahali pale pale. Praise the Lord Jesus. Amen. Ni kama wakati ambao ni wakati, ninakwambia wakati kama huu wa December, huko kwetu huwaga
Sasa wakati wa December, sasa wanapoingia January, wana sasa wanaanza kufanya nini? Kulima ili sasa shamba ziwe zimelimwa tayari. Wanaitwa ziwe. Yaani ziwe prepared kwa sababu ya mvua ambayo inakuja. Haleluya. Kwa sababu ya kupanda. Haleluya. So the farmers, they are expecting the rain. Praise the Lord Jesus Christ. And because they are expecting the rain, they are preparing. Praise the Lord Jesus Christ. Wanajiandaa kwa sababu ya mvua ambayo inayokuja. Praise the Lord Jesus. Wanajiandaa kwa sababu wanajua kwamba majira ya mvua ambayo tuna expect, ati mvua sijia nini, we are expecting that rain. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Na so wanaanza kulima wakikojea hiyo mvua. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. So hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba hivyo ndivyo kanisa la kweli, kanisa la Mungu ambalo liliachwa na Mungu, wakati linaangalia majira ambayo iko, wanaanza kujipalilia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kujiandaa kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Because of the latter rain, because of the glory of God, you start preparing yourself. You start looking your life. Where you are remaining, where you are not good, where you are not right with God, you now become right with God. Bwana Yesu asifiwe. You start preparing your life. Unaanza kuangalia hapa, mimi saa hii ninakaa hivi, nataka nikae hivi. Praise the Lord Jesus. Amen. Because of the season that we are. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wakati ambao tuko. Wakati wa December ulipita, huo wakati ndio ambao watu walikuwa wanasema, wanaangalia ni December, sasa sina kanguo, naenda kwa fundi, sina kiatu, nataka kiatu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. They prepared well. Walijiandaa vizuri sana, manake kulikuwa na msimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa, tukiingia katika kiroho, kuna msimu wa kiroho ambao uko. Praise the Lord Jesus Christ. Ambao tunafaa kuwa tuko na vazi la Mungu. Praise the Lord Jesus Christ. Katika kiroho lazima tuvae vazi la wokovu. Praise the Lord Jesus Christ. Kwa sababu tuko katika majira ya mwisho, majira ya nyakati za mwisho, wakati Bwana Yesu ako karibu kurudia kanisa lake takatifu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio maana Mungu kile anaitana siku ya leo ni kwamba watu wakaweza kurudi katika majira ambayo ni ya nyakati za mwisho. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Kama ni kanisa, sasa iondoke katika ile mitindo ya kidunia, ije katika mtindo wa kumtukuza Mungu. Hallelujah. Amen. Ianze kuandaa kwa sababu ya majira ambayo tuko. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. The time that we are. Hallelujah. Amen. Ninataka kusema hivi kwa sababu the teaching ambayo niko nayo mahali hapa, ama the word of God ambayo Mungu amenipatia, inaitwa the Rapture Church. The Rapture Church. Hallelujah. Amen. The Rapture Church, kanisa ambayo inanyakuliwa. Unyakuzi ni wakati Bwana Yesu anakuja na ananyakua kanisa lake ambalo takatifu, the bride of Christ, anainyakua. Bwana Yesu asifiwe. Huo wakati ambao watu wa Kristo wote wanaokoka wakisema, mimi ninaokoka kwa sababu ya hiyo wakati, ili Yesu akija asije akaniacha. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. What a wonderful season that we are entering. What a wonderful thing that we are waiting. Bwana Yesu asifiwe. What have been waited by our poor father, by akina Paul, by akina John. Bwana Yesu asifiwe. All those we have been waiting for this glorious day of our Lord Jesus Christ and his coming. This is season, but us, we are very ignorant of that season. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. How can we be so ignorant of the hour that we are? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wakina John, wakina Paul, walikuwa wanaangalia hiyo siku. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Walikuwa wanaangalia hiyo siku, walikuwa na hubiri wakiangalia hiyo siku ya kufare mwa biguni. Yaani walikuwa na tamaa mingi sana ya kuingia katika ufare mwa biguni. Praise the Lord Jesus. They had the desire to enter the kingdom of God. They had the desire to see our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. They were very, really focused to the kingdom of God, more than the things of this world. Praise the Lord Jesus. Amen. How about us? That now, the day is near, but we are ignorant of that day. Amen.
Praise on Jesus name. Amen. Kama kwamba tukae wakati wote tukigojea hiyo gari ni kama safari. Unagojea hiyo gari. Sasa unajua kwamba hii ndio majira, hii ndio wakati ambao hiyo gari inakuja. Praise on Jesus. Amen. Huo ndio wakati ambapo kanisa inalala, huo ndio wakati ambapo watu wanarudi nyuma, huo ndio wakati watu wanadidimia. Haleluya. When the Lord Jesus Christ is coming, wakati ambapo hiyo train inakuja ndio watu sasa wanafanya nini? Wanalala. Praise Lord Jesus Christ. Amen. Wanarudi nyuma. Wana lose hope of waiting our Lord Jesus Christ. Praise Lord Jesus Christ. Amen. Nataka kusema hivi kwa nini? Manake kuna meno ambayo niko nayo na kuna ndoto ambayo niko nayo Mungu alininenea the past week ambayo ilipita, and hiyo ndoto ilikuwa ndoto nyingine ya ajabu. Bwana asifiwe. Amen. Manake niliona kwamba nikafunguliwa macho na nikaona mahali ambapo watu walikuwa, kuna wavuvi wengi sana ambao walikuwa wanavua samaki. Praise the Lord Jesus Christ. They were fishers. Not now pictures of the fish, not now the men, but I saw them walikuwa wanavua samaki mahali pale, na zilikuwa mingi sana. Every corner nilipoangalia ni kama ocean ambao iko huko, ninaona wao wanavua, hao wanavua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa wanatoa zile samaki, walikuwa wanatoa zote. Praise the Lord Jesus Christ. Yaani walikuwa wanatoa zote, ndio walikuwa wanatoa katika huko ndani, hawakuwa wanabadilisha kitu. Praise the Lord Jesus. Amen. Lakini sauti, nikasikia sauti imeguruma na ikasema, rudisheni samaki wadogo, chukueni samaki ambao wako only mature. Bwana Yesu asifiwe. Samaki ambao ni wakubwa, samaki ambao wamekomaa, hao ndio ninataka, hao wengine wote warudishe, sichukui samaki ambao wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikaona wale wengine wamechukuliwa, wale wakubwa, wale machua, wale wamekoma, na wale wengine watoto wa samaki wadogo wakabaki. Praise Lord Jesus. Amen. Wakabaki. Praise Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Nalipokuwa katika ile maono, na ndio nikafikia kwamba ni Mungu anasema kwamba wakati ambao ni wa mavuno umekaribia. Praise Lord Jesus. Amen. Wakati ambao the time of harvest is near. Atikuwa ile maono ilikuwa ni the time of harvest. Praise Lord Jesus. Amen. Ile the sea, ile ziwa nilikuwa naona ilikuwa ina represent dunia. Dunia haina mwisho vile tunayangalia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wakati umefika, wakati ambao ni wa mavuno, kuvua samaki ambao wamekomaa. Praise Lord Jesus. Amen. Yesu akamtuma Peter akamwambia, wewe sasa umetumika, you have become now a fisher of men. Bwana Yesu asifiwe. Kuvua samaki, ni samaki watu, samaki kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa kuvua samaki, wakati wa kuvua kanisa umekaribia. Praise the Lord Jesus Christ. Majira ya kuvua kanisa, majira ya kutoa kondoo wa Mungu kuwatenganisha na dunia umekaribia. Haleluya. Amen. What a wonderful year ambao tunaingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwaka ambao ni wa so much watchful, to be watchful so much. Hii mwaka tunapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Manake wakati umeisha. Praise God Jesus Christ. Amen. Mungu anasema kwamba anakuja kuchukua kondoo wake, anakuja kuchukua biharusi wake ambaye amekomaa. Praise God Jesus Christ. Amen. Hawa wengine wote anawapakisha kwa dunia. Wanabaki. Praise God Jesus. They remain in the world because they are still not mature. And God is saying that he's not coming for the baby Christian. Praise the Lord Jesus. Amen. He's not coming for the Lord's baby church. He's coming for a church that is matured. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. A baby church, you may understand the way they understand. They understand a baby church in kanisa about ilianzo juzi. Bwana Yesu asifiwe. That is not how it means. Ama wanasema a baby church is a church that haijafikisha watu 50. So kuna mama church ambao ni kanisa ambao iko na watu zao za kama ama watu million moja. Bwana Yesu asifiwe. That is not how we are speaking. Hallelujah. Amen. God is saying a mature church. A Christian who is mature. A baby Christian is a Christian who is not mature. Now, not the church. Not now this building, but you as an individual. Praise the Lord Jesus Christ. Amen.
You must be mature. You must be mature. Because I saw wale ambao samaki hawakuwa wa mature walikuwa ni wengi na walibakia. Walibakia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alisema hapana, mimi nataka samaki ambao wamekomaa, samaki wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki wa samaki wadogo, nataka hawa wakubwa ambao wamekomaa. Haleluya. Amen. That is what God is saying today. Praise God here. Amen. The church that is fully matured, the church that is fully righteous, the church that is fully holy. Praise the Lord Jesus Christ. The church that does not have any worldliness in them. Those that are matured. Praise the Lord Jesus Christ. Kama kwamba hata yule naye vuna samaki, anaangalia, anaona kwamba hutu tunawa nito kupeleka wapi, nataka samaki kumzuri, kubwa. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hivyo ndivyo iko. Na hiyo ndiyo majira ambayo tumekuja kukaribia. Praise God Jesus Christ. Tumeingia katika majira ya mwisho, majira ambayo ni ya Bwana Yesu kunyakua kanisa lake. Haleluya. Amen. Maanake unapoangalia dunia inaendelea na uovu. Mambo inaendelea kuwa ni kama Sodomu na Gomora. Praise God Jesus Christ. Amen. Hata TV ambazo tulinunua tukaleta kwa nyumba, tukizitazama sasa zimekaa ni kama pornography na ni TV. Praise the Lord Jesus Christ. Maneno imekuwa ni kitu chafu. Ukiangalia vile mambo yanaea huko ni kitu chafu. Praise the Lord Jesus Christ. Imekuwa ni wakati ambapo ni wakati ambao ni wa hatari katika macho yetu, hatari katika miili yetu, hatari katika masikio yetu. Praise the Lord Jesus Christ. Maneno giza imeongezeka ndugu wapendwa. Because the time of the harvest is near. Praise the Lord Jesus Christ. Na ujui kwamba kila wakati kuna kuwa na the harvest, hata shetani huwa anatuma watu wake wakukuja kuharvest. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. That you should understand. Ati kuna harvest. Na wakati Mungu amesema anakuja kuharvest, hata shetani huwa anaenda mbele na anaenda kuharvest. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. This is the time that utafikia sasa watu wakisema, we are in a revival. We are in a revival. We are in the revival, the mega revival. We are going to harvest souls. But it is the revival of the devil. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. It is the revival of the Satan. To revival, yani kushukua watu, kuharvest watu, wakielekea jehanamu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Shetani amekuja kujua kwamba tuko katika wakati ambao ni wa kuvuna, wakati ambao ni wa the harvest, wa mavuno ya Bwana Yesu. Na Mungu tayari ameshatuma watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ameshatuma, ameshaenda. So hata shetani ataenda mbele zake na aende kuanza kuwashika. Praise God Jesus Christ. Washikwe wale wengi, washikwe ili wao katika vikundi. Praise God Jesus Christ. And that is the moment that we are. Bwana Yesu asifiwe. The hour that you hear about the revival, the revival. But when you look at this revival, it is not the revival of the word of God, but the revival of the worldliness. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. It is not the revival of righteousness, the revival of holiness, but it is the revival of the worldliness and deception. Praise the Lord Jesus. Amen. Shetani anajua wakati umeisha wake, na kile kitu amejihami ni kwa kanisa la Mungu. Masalia wa Bwana. Wale ambao wamebaki. Hawa ndio sasa shetani anawakimbiza. Praise God Jesus Christ. Amen. Akiwawinda huku na kule. Na ndio maana ukisimama saa hii utaona watu wote wanahubiri. Hata waenda wazimu wanahubiri. Praise God Jesus Christ. Amen. Because they are in a revival and they are in a competition. Bwana Yesu asifiwe. Of winning soul. Winning soul to the kingdom of God and winning soul to the kingdom of darkness. Means to hell. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So there is a revival, there is competition, there is rushing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rushing ya kukurash sana, kwa sababu wakati umeisha, shetani anajua wakati wako ni kuisha, unaisha. Hizi ni nyakati za mwisho. The number of the six is the six. Inakuja kuwekwa watu, Antichrist anakuja kutokea. Shetani anajua wakati tuko. Haleluya. So kile anataka kufanya ni kwamba anataka kushika roho za watu wengi sana wakati huu wa mwisho ili wakadanganywe. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Yesu naye akasema, alisema kwamba be careful because even the elected, if possible, they he will deceive even the elected if it is possible. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen.
ati kwamba kama ingewezekana wale ambao wameteuliwa wadanganywe atawadanganya. Praise the Lord Jesus. What does that mean? Praise the Lord Jesus. What does that mean? Wakati anasema kwamba hata wale ambao wamechaguliwa, wale ambao wameteuliwa watadanganywa kama itawezekana. Praise the Lord Jesus. That means that the devil will be everything. The devil can come like anyone or or anything. Yani atakuja kama malaika wa mwangaza. Praise the Lord Jesus. Atakuja kama malaika wa mwangaza. Atakuja kama prophet. Atakuja kama nani. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. It's possible to receive the elected. Where are the elected? Elected are in their gathering. So hata shetani mwenyewe ataenda katika hizo gathering. Praise the Lord Jesus. Amen. To deceive them, if possible, that they may be deceived. Hallelujah. Amen. But they will not be deceived. What is it? Amen. Hallelujah. Amen. So, my dear brother and my sister, if possible, even the elected, the devil will be deceiving. Hallelujah. Amen. Na wakati unasikia hiyo neno, ni kusema kwamba, sisi huwa tunaangalia neno la utakatifu na uhaki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwa tunaangalia neno namna hii. Hata shetani atakuja akisema, I am coming with a revival of the righteousness and repentance. I am coming with that revival. Hallelujah. And everyone will go there. Even the elected will go there. Bwana Yesu asifiwe. But the aim of the devil is to defeat them. Praise the Lord Jesus. Amen. Do you know the spy? Unajua the spy? Wale watu wanaitwa spy. Huwa wana spy. Do you know them? Hao watu ambao wana spy huwa wanajifanya chochote ili waweze kuspy. Praise the Lord Jesus. Amen. Kama huyo mtu anaenda kuspy kwa Waislamu, ni lazima avae ile kanzu yake ya Uislamu. Si ndio? Aende afanye nini? Adigane. Atakuwa mudigane. The spy, mtu ambaye ana spy. Hallelujah. So anajifanyaga kitu chochote kile ili akaweza kuspy wale watu. Praise the Lord Jesus. Amen. So atavaa hata kama ni kara, atajijoga kara, aende ajifanye mchungaji, manake spy. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mkristo, atajifanya Mkristo, aende aspy vile nyinyi bwana mnakaa, ili akaweza kumuuza kwa shetani. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Ili akaweza kumkamata. Praise the Lord Jesus. Amen. So wakati unaona watu wakijifanya, jua kwamba those are spies wa shetani. Praise the Lord Jesus Christ. Spies anaweza kujifanya hata askari na avae ni askari kwa sababu anataka kuangalia vile kunaendelea, anataka kuchukua siri, anataka kumwataka. Hallelujah. That is how it is today, kwamba shetani amejifanya the spy. Praise the Lord Jesus Christ. Ameingia katika sasa, anajifanya ni mhubiri. Hata shetani amejifanya, ameingia na amejifanya hata ni mwaipaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako mahali pale akote kuburigana. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Aweza kumwangalia, kumspy vile mnakaa. Praise the Lord Jesus Christ. Ili akaweza kumdanganya. Praise the Lord Jesus. Amen. So ako kila mahali ili akaweza kudanganya nani? Watu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Spy huwa hapo different na wengine. Si atajulikana. Anakujaga na anaingia kanisa. Ikifika ni wakati wa tongues, anaongea tongues. Ni ukiongea dakika moja, anaongea dakika kumi. Hallelujah. Amen. Ikifika ni kerosho, nyinyi vile mnakaa chini, huyo kerosho anaiba, anatolewa hapo ni jasho. Lakini ni spy, usisahau, lakini bado ni spy. Praise the Lord Jesus. Amen. Ikifika ni kuhubiri, anahubiri. Ikifika ni miracle, anafanya miracle. But it is still a spy. Bwana Yesu asifiwe. Amen. He is a spy and he is after you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni mtu ambaye amekula kiapo amalize hiyo kazi ambayo ametumwa, ako katika mission ya kuangusha kanisa. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hivyo ni kwa shetani amekuja sasa wakati huu. Hallelujah. Amen. Maana amejua kwamba wakati ambao wa mavuno umekaribia, Yesu Kristo amekaribia kurudi, sasa ni lazima aangalie wale watu ambao wameiva. Praise the Lord. Na usiseme shetani hajui wale wameiva. Praise the Lord. Usiseme shetani hajui zile ambazo zimeiva. Mungu shetani anajua tayari. Wakati unaona wakulima, wakati kuna mavuno,
unaonaga kwamba mahindi ambazo zimekuwa kama ni kwetu hiyo gishagi ambayo huko. Sasa kama ni shamba, tuseme shamba yetu ndio imekuwa na mahindi, mahindi ndio imetangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaenda kwenda ukule na uone mahindi kama hapa ni ya mtugo, unaweza toa mahali pale. Haleluya. Amen. Spy wa kwanza anakuwa na nani? Haleluya. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Sio mkulima. Nekanyoni. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Bege. Nyoni. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo huwaga zinakuja kuspy. The bad. Hao ndio wanakujaga na unakuta kwamba ai mkulima anakuja anaona ai hizi mahindi zimekuwa zimekuliwa mahindi pande imekuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ai kwani zimeiva? Oh. Zimeiva, hizi vitu zimeiva. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The spy wa kwanza shetani. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Shetani anakujaga anaona vile mumekaa na anajua 1 2 3 hii mahindi imekomaa, hii mahindi imekomaa, hii na hii. Hiyo ndio ninataka nikule. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hata wadudu wanakujaga kuikula tu. Hata vigunyo wanakujaga kukula tu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. So ndugu wapendwa, shetani anajua wakati tuko. Na ni wakati wa kujihadhari sana. Na ndio maana naye Paulo akasema kwamba if you think that you are standing, watch out lest you fall. Praise the Lord Jesus. Amen. Kama unadhani kwamba umeiva, ati umekomaa, ati kwamba sasa wewe umeshakuwa sasa uko sawa kama ile mahindi chuga, kuna wanyoni wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna ndege wanakuja kukuangalia kama umekomaa. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Lazima waume kidogo waone kama hiki kiko sawa. Imeiva. Haleluya. Imekuwa vizuri. Imeisha ile tunaita maziwa maziwa. Itakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Through the church of God. Kile Mungu anasema ni kwamba the rapture of the church of God is very near. Kurudi kwa Yesu Kristo kumekaribia sana, na ndio maana mavuno Mungu anasema anakuja kuchukua ile mavuno ambayo iko sawa. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Mkulima huwala tu achukui hivyo hivyo, akianaziweka zote kwa ghala. Praise the Lord Jesus. Wakati niliokuwa naona mama yangu, mama yangu hakuwa anachukua zote, alikuwa anatenganisha. Kulikuwa na mama hili zingine ambayo anasema anaita mafundu. Mafundu ilikuwa ni ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingekuliwa na kuku. Haleluya. Yaani hiyo ilikuwa baya. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anasema wakati wa mavuno umekaribia kanisa la Mungu. Wakati wa kuvuna takatifu, wakati wa kuvuna ile ambayo imeiva. That time is near. Praise the Lord Jesus. Amen. Na ndio maana nimekuambia kwamba shetani anajua wakati wake umeisha, na pia amekuja na deception mingi sana ili akaweza kutrick watu mawazo yao wakaweza kuingia jehanamu. Praise the Lord Jesus. Amen. Ndio maana vikundi vimeongezeka sana. Praise the Lord Jesus. Amen. Vikundi vimeongezeka kwa sababu huko kuna vikundi za Mungu. Praise the Lord Jesus. Amen. Na kuna vikundi zingine za yes za shetani. Praise the Lord Jesus. Ambazo tunaziita the ark of the antichrist. The ark of the antichrist and the synagogue of the Satan. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ambazo wewe umeona siku ya leo ama wakati huu nyakati za mwisho, vikundi ambazo watu wanazipatia kwa jina kanisa, ambazo sasa wengi wanaziweka ni vikundi za pesa. Haleluya. Ni kikundi ya kuweka watu wanawekwa mahali popote, unatolewa huku, wanakuja hapa, wanakuweka hapa. Sasa ikundi ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakaenda nini? Kushukua. Praise the Lord. But it is not to mature the church of God. It is not to take you to heaven, but to take you to this world. Hallelujah. Amen. What will you gain after becoming a millionaire? Millionaire, every day millionaire. Then you lose the kingdom of God. Hallelujah. Amen. What will you benefit? Then losing your soul to hell. Hallelujah. Amen. Shetani ako na harvest yake ambao ana harvest. Ana harvest watu, anaunganisha ili wakaenda kuwapatia. Yaani anawaeka kama tuvitita. Za kundi ili wakaenda kuenda kwa moto. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. But the truth will be known. But the elected will not be deceived. Praise the Lord Jesus. Amen. Because they follow the word of God. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tusome katika kitabu cha Ephesians. Ephesians 4:13.
Ephesians 4:13. Tusikie jinsi Mungu anavyotunenea katika jina la Yesu. Ni wakati ambao ni wa mavuno, ni wakati ambao ni wa kuvuna kilicho tayari. Praise Lord Jesus. Amen. Sio, ni vizuri ujiulize, wewe uko tayari? Uko tayari kuvunwa? Uko tayari wakati Yesu atakaporudi? Uko tayari katika ufalme wa mbinguni? Praise Lord Jesus. Ephesians 4:13 nayo inasema hivi. Inasema 11 it was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers, to prepare God's people for the work of the service, so that the body of Christ may be built up. Hallelujah. Amen. Kwamba ni Mungu alipeana wengine mitume, wengine manabii, wengine waikirisi, wengine waalimu, wengine mapasta, wachungaji. Haleluya. Kwa sababu ya kazi ya Mungu, ili watu wakaweza kukomaa. Haleluya. Ili kanisa ikaweza kukomaa, ili kusikike kwamba ati kuna kanisa kichanga, kuna kanisa kitoto. Haleluya. Ili ikaweza kuwa ni kanisa ambayo imekomaa. Haleluya. Kwani mwalimu kazi yake ni ya nini? Hata ukienda kwa primary, kazi ya walimu huwaga ni ya kufanya watoto wakomae. Praise Lord Jesus. Unaingisha mtoto wako akiwa hajakomaa, lakini akitoka hapo anatoka akiwa anatoka na common sense. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatoka akiwa mtoto mchanga, mtoto ambaye ako na hekima. Haleluya. Kwa sababu kazi ya mwalimu ni kukomaa, kufanya mtoto huyu akomae, awachane na upuzi. Haleluya. Awachane na mambo mambo ya utoto. Praise the Lord Jesus. Amen. That is the work of the preacher. That is the work of the prophet. That is the work of the apostle. That is the work of the evangelist. To prepare the God's people, to mature the children of God, that they may become into one unity of Christ Jesus. Haleluya. Amen. Kufanya kondoo wa Mungu, kufanya kanisa la Mungu ikomae, tusisikie tena kuna utoto ndani ya kanisa. Praise the Lord Jesus. Utoto wa kiroho. Haleluya. Atikwamba bado kuna watu ambao bado wanaanguka, kuna bado ambao bado wanaingia kwa dunia. Praise the Lord Jesus. Atikwamba ndio tumeishi mahali hapa, lakini bado ninaona bado wengine wako kwa dunia, bado wengine wanaenda huko. Haleluya. Bado wengine wanapatikana kwa mipango ya kado, bado wengine wanapatikana kwa crabs, kwa pombe. Praise the Lord Jesus. Amen. Bado wengine wako huko kwa sexual sin. So the church, the preachers, they were for the restoring the church of God, for maturing the church of God through the word of God. Praise the Lord Jesus. Amen. Lakini ukisikiza kanisa ambazo tunazo siku ya leo, unasikia ni kanisa ambazo ziko na kisses after kisses. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui mchungaji alichukua, sijui mke wangu, sijui nini, anasema ni maombi, lakini alichukuaga. Haleluya. Unaingia katika sasa ni watu wa kwaya, watu wa worshipa, sijui hao nao unasikia ati huyo, sijui alienda na nani, sijui ile miba unaona, ile ni yule mzee wa kanisa. Haleluya. Yaani mambo ambayo tunasikia ni mambo ya kitoto tukiingia katika roho. Praise the Lord. Ukiingia kwingine katika ile vikundi ya wamama, unasikia wamama, yule mumama haongeagi na yule polisi asifiwe. Yule na yeye alituzi yule. Praise the Lord. Na ukiangalia kanisa unaona hili kwani hili nini? Polisi asifiwe. We are not matured. Praise the Lord Jesus Christ. The church of God, it was to be matured by those five offices. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It was to be matured by those five offices of apostles, of prophets, of evangelists, and pastors and teachers. They were to mature the church of God, that the church may be separated from sin. Hallelujah. Amen. Lakini unaposikiza siku ya leo, hizo cases hizo zimekuwa so rampant, zimekuwa so mingi sana. Haleluya. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. What a shame. Naye Yesu anasema kwamba anakuja upenzi sana,
na nimeona unyakuzi wa kanisa, nimeona akivuna samaki ambao ni wamekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wengine anawaambia nyinyi ambao mjakomaa hamwezi kuona ufalme wa mbinguni. Maanake anataka watu ambao wamekomaa, sio kitoto kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hatuogei katika mwili, hatuogei katika mwili, katika watoto, watoto wadogo hawataona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea katika kiroho. Praise the Lord Jesus. Utoto wa kiroho, wewe ni lazima uwe unajua mtoto. Unajua ukisema mtoto, ukiangalia hali ya mtoto, hakuna kitu mtoto unasema huyu mtoto amekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto unasema huyu mtoto amekomaa. Haleluya. Akikaa ni katoto, lakini ni katoto kamekomaa. Ni katoto kakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ni katoto, lakini bado unaona kako kwa mchanga. Haleluya. Bado unaona thinking yake ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wakati unasema katoto, unaangalia hakuna mtoto wa kiroho ambaye huwa amekomaa. Praise the Lord Jesus. Unakutaka mtoto pio, lakini ule mtoto bado wako na tumambo anatofanya, si ndio? Kuna mambo ambayo hajafanya, kuna mambo ambayo ana strain nayo. Praise the Lord Jesus. Na unaona kwamba ni mtoto ndio wa kiroho, lakini bado anabishana na dhambi. Wengine ni watoto wa kiroho, lakini bado wanaongea uongo, wanabishana, ulimi yao imewashinda kuongea mambo ya ukweli. Praise the Lord Jesus. Amen. Haleluya. Amen. So Mungu anasema kwamba anataka anakujia wale ambao wamekuwa wamekomaa. Praise the Lord Jesus. Amen. Aha. Until we all reach in unity in the faith and in knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the full fullness of Christ. Bwana Yesu asifiwe. That is the reason, and that is the church that God is coming for. Bwana Yesu asifiwe. A church that has attained the maturity, a church that has attained to the whole measure of the fullness of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambayo inakaa Kristo, sio kanisa ambayo inakaa shetani. Praise the Lord Jesus. Lakini kanisa ambayo inakaa kama Yesu, jinsi Yesu alikuwa ananena, jinsi Yesu alikuwa anaenda, jinsi Yesu alikuwa anaisha maisha yake, kanisa ambayo inaishi maisha kama ya Yesu. Haleluya. Sio maisha ambayo inaishi katika maisha kama ya yule shetani ambayo ni ibilisi, ambaye ni the father of all liars. Praise the Lord Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Lakini kanisa ambayo iko na the image of Jesus Christ. For that is the church that Jesus is coming for. A church that is mature, a church that is holy, a church that know and recognize his presence. That is the church that Jesus is coming for. Hallelujah. So God wants us to be that church that has attained his righteousness. Be among that church that is being raptured. That is the church to be raptured. That is the church to be taken. That is the church to be snatched. Hallelujah. Amen. In the time of Noah, there was Noah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Noah was a righteous preacher. And Noah hakuwa anaangalia vile dunia inafanya. In fact, alimsikia vile Mungu anasema. Na akawaambia, wacheni nimwambie, nimeoneshwa na Mungu amenena na mimi kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kanisa ambayo Mungu anakujia. Praise the Lord Jesus Christ. Na nina Mungu amenena, nasema ni lazima watu wawe machua na waingie katika ile ark. Bwana Yesu asifiwe. Waingie katika ile safina bila kuuliza maswali mingi. Atakuja lini? Mvua itanyesha lini? Nyinyi ingieni. Praise the Lord Jesus Christ. Noah alijua na aliambiwa na alinenewa. Praise the Lord Jesus Christ. Na wakati ule unaona kwamba watu wengi sana waliachwa. Why? They didn't care what Noah was saying. The seasons, they didn't understand the season. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walisikia kuhusu hiyo mavuno, walisikia kuhusu hiyo mvua, but they didn't care. They were Christian like we are. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. But they had the cares of the world. How they will eat, how they will drink, how they will marry, how they will give in marriage, how they will continue with the work and the things, all those things of the world. Hallelujah. Amen. So they ignored the season that God was speaking
to Noah. Bwana Yesu asifiwe. That is what God is saying. So even if we ignore this season, then we shall be left behind. Bwana Yesu asifiwe. If you ignore this season of the grace, this season of the glory of God, you shall realize yourself in the season of tribulation. Bwana Yesu asifiwe. Those seasons, ndio utaamuka. Kwani huu ni wakati mgani ambao nimeingia? Wakati wa Antichrist. Manake, ulilala wakati Yesu alikuwa anakuja. Praise not here. Amen. Wale ambao walilala, you can see the white virgins and the foolish virgins. Wale ambao walilala, taa zao, wakati ambao waliamuka wakakuta, hey, the bridegroom ameshaenda. Praise God, Jesus Christ. Amen. Yesu alisha arudi. Alisha, amechukua watu wake. Hey, kwani kumeenda aje? And they were cast into the outer darkness. The most period of darkness of the great tribulation. Hallelujah. Amen. Praise God, Jesus. Amen. Tusirare watu wa Mungu wakati huu. Huu ndio wakati ambapo Mungu anakuja. Kufanya kazi yake, kunyakua watu wake, na kushukua wale ambao ni watakatifu. Praise God, Jesus Christ. Amen. Ndiyo maana Mungu ananenea kanisa ambayo iko hai. Sio kanisa ambayo imekufa. Kama ni kukufa, kufa kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ni kukufa, kufa kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kisikufe mambo ifai kwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio yako ya kiroho kwacha iwe imedunga mbinguni. Praise God, Jesus Christ. Amen. Lakini ndio yako ikiwa imedunga dunia, hautajua mambo ya mbinguni. Praise God, Jesus Christ. Hallelujah. Hiyo hauwezi jua. Elio yako ni lazima iwe katika ufalme wa mbinguni. Praise God, Jesus. Amen. Manake ndio maana amesema, until we all reach in unity in the faith and knowledge of the Son of God and become a mature attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Hallelujah. Amen. To the whole measure and the fullness of Christ Jesus Christ. Praise God, Jesus. Amen. So the mature church is the church that is being matured, reaching to the maturity through the word of God. What is it? Amen. You cannot mature without the word of God. Hallelujah. Amen. Kuna watu wa Mungu wanasema wako mature, but when it comes to the word of God, we are not mature. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. You can mature in your own, but if you are not mature through the word of God, that is not maturity. Praise the Lord Jesus. So kama ni maturity, kile ambayo kitatufanya tumachue, it is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wakati anaingia huko kwa darasa, mwalimu haigiani kibo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mwalimu huwaga ako nayo. Praise God, Jesus Christ. Na ukiona mwalimu akija, na wakati uko kwa darasa, ukiona mwalimu akikuja na mwalimu hajabeba kitabu, unajua mwalimu hajakuja nini? Kufundisha. Praise God, Jesus. Amen. Lakini mwalimu ukimuona tu amebeba kitabu, umuone tu amebeba kitabu hivyo, unajua amekuja kutusomesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu kitabu hicho ndio kinafanya huyu mtoto awe na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuna syllabus ambao serikali imesema. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuna syllabus ya kisasa. Hallelujah. Amen. So that book is that book that is making that child to mature. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitabu ndio itamkomaisha. So Mkristo akiwa ni Mkristo lakini hana hii neno, is not a mature Christian. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndilo liko ya kutufanya tumachue. Unakuja kwa neno la Mungu unajiangalia. Na je, Mungu anasema aje kuhusu hii? Kama ni mavazi Mungu anasema kuhusu aje? Hapa mameandikwa aje? Kama ni hivi Mungu anasema aje? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kanisa Mungu anasema aje? Unakuja na unaangalia ili unamachua. Hallelujah. Amen. And that is the church of God. A church that is made of the word of God. A bride word. A bride that is made of the word of God, but not the world. Praise God, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The truth, that is what will mature. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona wakati ambapo mtu huaga anaendelea na kukua, unajikuta kwamba ulikuwa katika mambo mengine, lakini wakati unasoma neno la Mungu unafunguka macho. Praise God, Jesus. Na unaanza kuona hii kitu nilikuwa nafanya ni baya. Nilikuwa nafanya kitu baya, maanake neno hivyo ndivyo inasema. Praise God, Jesus. Yaani neno la Mungu linakufungua macho.
na unakuwa sasa ni mtu ambaye ana nini, anaona, kwa sababu umeshafunguliwa na nini, na neno la Mungu. Haleluya, amen. Na Yesu akasema the truth will set you free. Bwana Yesu asifiwe, amen. You know sometimes we don't need the deliverance ambao mwaka tunakuja kufanya hapa. Bwana Yesu asifiwe, amen. Sometimes we need deliverance to from the word of God. Bwana Yesu asifiwe, amen. Watu wananini waingie katika neno la Mungu, the word of God, the truth will set you free. Bwana Yesu asifiwe, amen. Haleluya. So hatuwezi kukuja hapa ati nina unasema ni kuombee ati kwa sababu unaendelea uko na mambo mengine uko nayo, uko katika uasherati. Bwana Yesu asifiwe, amen. Haleluya. Niombee deliverance kwa uasherati. Mimi ninafanya huko niko na uasherati. Haleluya. Neno la Mungu linasema nini? Haleluya. Neno linasema nini? Eh? Yes, neno linasema ati kwamba sexual sin is bad. Sex before marriage is bad. It's sin. Praise the Lord Jesus. So the word of God should set you free. Kile unataka kufanya, ondoka kwa hiyo mpango ya kado. Toka kwayo. Bwana asifiwe. The word of God will deliver you. The word of God says usiende huko. Bwana asifiwe. Inakuambia toka katika hiyo ndoa huko, ni ndoa mbaya. Bwana asifiwe. Ni ndoa ya uasherati. Toka. Na unafanya your deliverance na nani? Neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kingine nao Mungu anasema no. Mimi nafanya nataka uniombe kwa sababu mimi sijui vile nadinda hii mambo. Mimi nataka kuacha mambo ya makeup. Nilitaka kuiwacha, niombee hii mambo nifanye deliverance. Lakini bado anataka kuifanya. Bwana asifiwe. Amen. Enda usome neno la Mungu linasema. Nasema toeni hizo mapambo yote muweke chini. Bwana asifiwe. Mtoe yote ili muweze kumtukuza Bwana. Praise the Lord Jesus. Amen. Na wakati unaposoma neno la Mungu, the word of God itself delivers you. Hallelujah. Amen. Inakuonesha kweli kwamba it is set you free. Amen. Hallelujah. Amen. All I have, it is to do the word of God. It is to tell you, do the word of God. Bwana asifiwe. Kama mtu hashiki, mwalimu huwa anamwambia sipo kuja hapa. Nataka niadhimu utashika hii hesabu. Hii hesabu inafanya hivi. Shika hii kitabu. Mwalimu anaweza kupatia hata kitabu yake. Unajua alikuwa anatupatia kitabu yake. Anakupatia ile kitabu huwa anatumia. Unajua ile kitabu anatumiaga mingine. Anakupatia na kuambia, "Hii usome hiyo sasa. Hiyo yote soma hiyo topic yote." Na utakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Eh, na anakupatia. Unaenda unasoma hii hapa ndio mwalimu huwa anatoa. Unasoma, unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. So kile mwalimu anaweza kukufanya ni kukuelekeza katika neno. Praise the Lord Jesus Christ. So wakati watu waelewi, waelekeze katika neno la Mungu. Maanake sio mimi ninanena, ni neno. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Unajua mwalimu hawezi kuenda kufundisha syllabus ya 1998. Aende kuambia watu kuhusu Tom, ule Tom tulikuwa tunasoma alikuwa na Tom na sijui ni nani. Mrs. Kamalwa ni Mrs. Hauwezi kuenda kumsomesha mtoto huyo. Utajikwa na Matias. Haleluya. Matias atakukimbisha. Manake unafundisha watoto syllabus ya 1920. Haleluya. So, kile mwalimu anafanya anakufundisha syllabus ambao ni neno la Mungu, neno ile syllabus ambao ni Mungu anasema. Praise the Lord Jesus Christ. Na hivyo ndivyo Mungu anaelekeza watu. Wachungaji waelekeze watoto katika neno ambalo ni na Mungu. Praise the Lord Jesus Christ. Ili tusiweze tusifundwe kazi. Praise the Lord Jesus. So the word of God, hiyo ndiyo itafanya kanisa la Mungu ifanye nini, imachue. Praise the Lord Jesus Christ. Lakini ukiwa hauna the word of God, umebeba hakuna, umesimama katika msingi hakuna, hiyo msingi itabomoka. Praise the Lord Jesus Christ. Hiyo msingi itabomoka na itaanguka, manake haina ukweli. Hallelujah. Jesus is not coming for a baby Christian. What is it? Amen. Jesus is not coming for a baby bride or a baby woman. What is it? He is coming for a poor, good woman of God. What is it? In the spirit. Hallelujah. Amen. I'm speaking of the spirit because of the children. Hallelujah. Tusemi kwa mambo ya kimwili. Tunasema kiroho. Hallelujah. For those who are matured bride. Hallelujah. Amen. Na huku kwa saburu,
na kwa Masai huko unakuta kwamba kuna watu hata kuna wengine waalia huko uwaga wanaoa anaoa katoto kadogo wanaita sifue kimuzee kikubwa kiko na madevu na kinaoa katoto kabla ya kadhati kasichana kama kajakomaa praise God ya Kaisi na kinapeleka katoto kwa nyumbani hutashefu lini that hata wakati anatembea hawezi tembea na yeye manake akwashimu Bwana asifiwe kwa sababu ya ile kitendo haleluya amen hivyo ndivyo Yesu anasema kwamba Yesu haji kuchukua baby bride haleluya a baby church a baby woman anakuja kuchukua a full grown Bwana asifiwe a matured bride Bwana asifiwe a matured woman church who know how to dress who know how to cook praise God Jesus praise lakini katoto kadogo ukikashukua hadi hapa ndipo umeoa kajui kukua kajui hata kuvaa Bwana Yesu asifiwe kajui hata kuoga kajui hata kupika praise God Jesus praise it will be too it will shameful Bwana Yesu asifiwe itakuwa ni kitu shameful sana shameful sana wakati tunaona hai yani ulienda mtoto hai hata serikali itakushika itakushika serikali manake hiyo ni child abuse Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba Yesu anataka bi harusi ambaye amekomaa. Haleluya. Amen. Ambaye amekomaa kama ni kupika anajua, kama ni neno anajua. Kama ni righteousness ameattain. Na sasa maturity yake ni lazima awe na righteousness, holiness. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia yako nayo sio tabia yako ya kidunia dunia. Haleluya. Lakini yeye ana tabia nzuri. Praise the Lord Jesus. Amen. Yesu anakujia yule ambaye amekomaa. Na ndio maana nilifikia kwamba hao samaki hao hawajakomaa, hawarudisha. Mimi nataka yule samaki ambaye amekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Lakini sio watoto wajanga. Ndugu wapendwa, ni lazima tutoke katika hiyo kiwango cha utoto wa kiroho, tuingie katika kiroho ambao ni kukomaa. Praise God ya Mungu. Hapo huko wacha kuwa atumefika. Hei, uliokoka, uliokoka, 1990 uliokoka. Sasa bado umekomaa, uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kuna watu ambao unaweza kuhubiria unaambia, "Ah, mimi unanihubiria mimi. Mimi niliokoka haya. Ati niliokoka 1997, huko niko niliokoka na nimekomaa." Lakini ukiangalia mambo yake ni hajakomaa, ako na bado utoto wa kiroho. Praise God Jesus. Kuokoka 1997 hiyo sio kukomaa. Praise the Lord Jesus Christ. Kukomaa ni kukomaa katika kiroho. Praise the Lord Jesus Christ. Matunda yako ionekane, jinsi unatembea ionekane, jinsi unavyoongea ionekane, kwamba you are matured. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. So hiyo wokovu ya 1997 ni lazima uirevive. Haleluya. Ni lazima you work upon it, kwamba sasa mimi ninataka kurify, nataka sasa niwe revive ndani yangu. Kwamba nimekomaa ndio, lakini sasa nataka unajua niliokomaa huo wakati wote, lakini sijaona matunda au na matunda. Haleluya. Lazima uchiangalie uangalie kwamba uko na matunda. Praise God Jesus Christ. Amen. You cannot just say that God as an excuse of saying that you are saved. Tuko on tu ndio ulipokea Yesu. Lakini ukiangaliwa bado unafanya mambo zingine kama za kiutoto. Bwana Yesu asifiwe. Mambo za kiutoto katika kiroho bado unaingia katika dhambi, bado unaongea mambo ya uongo. Haleluya. Amen. Praise God Jesus. Amen. Yaani bado dhambi kwako ina mentioniwa mahali pale. Na unafikia pao anasema kwamba even a heap of sexual sin should not be mentioned among you. Praise God Jesus. Amen. Idolatry should not be mentioned among you. Are you matured? Yes. Therefore, those things, those are the result of saying that you are not matured. Sin, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Backsliding each and every day. Hallelujah. Amen. Falling in each and every day. Is that surely the fruit or a sign of saying that you are matured? Hallelujah. Amen. Kwamba kila wakati unaita mchungaji, twende maombi. Nataka maombi, kuja huku tufanye maombi. Maombi, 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 lazima maombi. Nilianguka, nilianguka. Hallelujah. From January to December umekuwa ukianguka. Praise God. Amen.
We must be matured. Tutoke katika ile kiwango ya kiutoto. Hallelujah. Amen. Ukitoka na mtoto wako hapa, hata ukitoka na Israel hapa, kutoka kufika town, unakutana ameaguka mara kama 10. Kana kenda hivi wewe unaenda hadi hata vizuri, angalia pale. Kameaguka. Kamepegwa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Yaani ukiangalia unaona kajakomaa bado kanaanguka anguka. Praise the Lord Jesus. Hivyo ndivyo Yesu anasema katika kiroho. Nasi tuwe katika kiwango cha kukomaa. Tukomae, tuache mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu, ulimwengu. Hallelujah. Amen. We must be matured people. We must be matured bride. Hallelujah. Asi kwamba ukiangalia ukiwa kule, be matured. Speak like a mature person, like mtu ambao ana wisdom, mtu ambao anamjua Mungu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. And there's no way that you can be, you are mature and yet you don't hear the voice of God. Hallelujah. Amen. Yet you don't follow the voice of God through the word of God. Ni lazima uwe mtu mature ambaye anajua kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati kwamba sio mahali popote ati utaenda. Si unajua sauti ya Mungu? Si unajua? Mimi hapo Mungu alinikanya, siwezi kuingia huko. Maana huko hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. That is what we call maturity. Hearing the voice of God, hearing what God is saying, discerning, differentiating between the truth and wrong. Hallelujah. Amen. That is what we call maturity. Amen. Kwani mtoto unamuita mtoto kwa nini? Kwa sababu hajui baya na mzuri, si ndio? Hajui cha kukuliwa ama cha kutupwa. Kwa nini sivyo? So mtu mzima ni mtu ambaye anajua ukweli na uongo. Mtu ambaye anajua vibaya na anajua kitu kizuri. Good and wrong. Huyo sio mtoto. Huyo ana hati za matiwa ni pastor na huyu kiboko yake ni kubwa, manake he know good and wrong. Hallelujah. Amen. That is how it is even to the spiritual, to the Christian. We must recognize and know what is good and what is wrong. One is a secret. Amen. Is this good? Yes. Is that bad? Yes. That one. Mungu atake nifanye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ukijua kile kibaya na kile kizuri, wewe you are matured. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Maanake hii mimi sikuzagi. Mimi hapa sifanyagi hivi. Maanake unajua hiyo ni baya. Hallelujah. Amen. So we must be matured. Able to discern between the false prophet and the true prophet, between the true one and between the right one. Praise the Lord Jesus. Amen. You must able to measure to be able to until we enter into the measure of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Unaingia katika kiwango cha Yesu. Kama ni macho yako unaona kama Yesu. Kama ni masikio yako unasikia kama Yesu. Kama ni kutembea kwako unatembea kama Yesu. Hallelujah. Amen. Lakini sio kuonara kama dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naenda nakuwa kukuleza kuwa Mkristo, sema kwa mimi nimeokoka ndio na hivi ndivyo niko. Lakini mimi jinsi unaonaga mambo yako, unaonaga mambo yako kama kidunia. Praise the Lord Jesus. Unajua kuna vile unaweza angalia, ukiangalia huyu unamuona. Lakini ukimuona unaona kama vile Yesu anaona. Hallelujah. Amen. Lakini unamuona kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo sio kukomaa. Hallelujah. Unaangalia mwingine, ukimwangalia unamuona kitu kingine. Instead of kumuona kama vile Mungu anamuona. Hallelujah. Praise the Lord Jesus Christ. Ni lazima tuingie katika kiroho, tuingie katika macho ya Mungu. That is what we call maturity. Hata mtoto huyu, vile mtoto anaweza kuona na vile baba yake anaweza kuona, sio hivyo anaweza kuona. Kwa hivyo ni kitu different sana. Si ndio? Ni kitu different sana. Ukimuuliza ati umuulize, umeona hiyo kitu ndio? Umeona nini? Ama umuulize umeona nini ikipita pale? Atakwambia nimeona mtu. Lakini mtu mkubwa akiulizwa ameona nini, atasema ai, hapo nimeona kitu baya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaangalia na una discern something wrong. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. It's not just seeing people. What is that? Amen. Sio kuona tu watu. Hallelujah. Amen. Sijui kama mnaelewa. Hallelujah. Amen. Sijui kama mnaelewa hii. It is maturity. Praise the Lord Jesus. Amen. Kunaweza tokea mhubiri mwingine hapa asimame. Asimame ahubiri, si ndio? Asimame ahubiri. Tuulize.
Nikuulize msichana. Msichana wewe unaona nini? Mimi naona mhubiri. Mhubiri smart sana. Wanaweza sivyo? Mhubiri kwa nakara. Haleluya. Uita mtu mwingine matured. Amuita unaona nini? Mimi ninaona Coleman. Wanaweza sivyo? Haleluya. Mimi ninaona Coleman. Naona mwizi. Haleluya. Amen. Wanaweza sivyo? Amen. Kwa sababu amemuona katika kiroho, praise God yes, guys. Amemwandamaini jinsi ambavyo ananena, akaona huyu sio mhubiri, huyu ni mwizi, huyu ni conman. Praise God yes, guys. That is what we call maturity. Hallelujah. Amen. Attaining to that level of maturity, kwamba macho yako wache ione kama Yesu. Masikio yako yate isikie kama Yesu. Praise God yes, guys. Amen. Kuna kitu naweza sema hapa, niulize wewe umesikia aje? Wanaweza sivyo? Niseme, niseme tu jambo. Unajua kuna mambo mengine wao watu wanasema, si ndio? Yaani hiyo kitu umesema, lakini vile umesema kusikiza tu hivyo, umeona kile alikuwa anasema. Praise the Lord Jesus. Haleluya. Yesu naye akasema kwamba do not give what is holy to the dogs. Eh? Si ndio alisema? Usipatie kile kichapo kwa mbwa, usitupie. Sasa ukiweza huyo amesema amesema usipatie mbwa kile kichapo. Unaona? Mwingine anaulizwa kwa amesema aje? Anasema hivi. Mbwa ni hivi. Hii nayo kile kitango ni hawa. Wanaitwa vivie. Yet there is that maturity and that level of hearing. The way God is saying here that way. Wanaitwa vivie. The way God looks that way. Wanaitwa vivie. That is what we call maturity. Wanaitwa vivie. Matureness is in Christ. Sio kwamba unajua hata kupitia neno unakuta kwamba neno limehubiriwa hivyo ina neno hivi, lakini watu wameshikua revelation nyingine ya kimwili. Praise the Lord Jesus Christ. Amesema watoto hawataingia ufalme wa mbinguni maana yake wajakoma. Tuombe tuendelee kuingia. Haleluya. That is not what I say. Bwana Yesu asifiwe. So it is maturity. Maturity ndio inakupatia guidance ya kujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kusikiliza na kujua wengine wao ni nani. Haleluya. Mtoto ambaye hajakomaa, huyo mtoto hawezi kujua hata wewe ni nani. Haleluya. Anaweza kukuita leo kwa baba, na kila kwa mwingine amuite baba. Waleza sivyo? Eh? Kwa sababu hajakomaa, lakini mtu amekomaa anasema wewe sio baba yetu. Haleluya. Maanake amekomaa anajua. So maturity ndio itakuguide kujua ni nini na wewe ni nani na mimi ni nani. Praise God Jesus. Amen. But if you are not mature, hata wewe mwenyewe huwezi kujielewa wewe ni nani. Haleluya. Utakuwa ukielewa kuuliza watu, niambie mimi ni nani? Niambie unanionaga aje? Haleluya. Kwa sababu hata wewe hujijui. Haleluya. Lakini mtu mchua na nasimama mimi ninajijua. I know who I am. Haleluya. I know who I am. Wewe ninajijua mimi mwenyewe. Praise the Lord Jesus. Kwa hivyo watu wakimachua, kitu ya kwanza lazima wajijue wao ni nani. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Haleluya. Amen. Eh, kama tunataka kuona ufalme, lazima tujijue. Praise the Lord Jesus. Amen. Na ujue ni kweli tuko hapa, mtu machua hawezi kukuta mtu machua akiemekaa huko kwa matope na watoto pale wanapika matope. Unaweza kukuta kubwa? Hai, hawezi. Na ukikuta huyo mtu hajakomaa. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hujakomaa. So kuna kuwa na separation wakati watu wamemachua. That is the sign of maturity, separation. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wakati mtu amekomaa anakuwa na separation. Ya childish things. Mambo ya kiutoto mimi taki ninajitenganisha. Hauwezi kunikuta huko na watoto pale, hata ni mimi nimeenda pale. Sasa unajua kule kwa kule hata kule kwa nini? Kama saa hii kule kurupa kulikuwa na mishua mingi sana ya swimming pool. Sasa wao watu kuswim. Nakuta kuna tuswim kingine ambacho ni toa watoto. Hata si watu wakubwa ni toa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mzee amekaa kafarasi kale kafarasi kabwa anafanya hivi. Na mzee anakaa hapo na nipige picha. Na anaswim na kwa kafarasi. Na kafarasi kana akikalia kafarasi ni kama amekalia apaka chini katoka kabisa. Haleluya. So ukiangalia huyu mzee amekalia kakitu kamtoto na anaendesha. Kama iskeli ni kamtoto lakini ni mtu mkubwa. Unaona? Hapana. This one kuna kitu imeruka kidogo. Hii kichwa si mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Wao wanakataa kubalishwa chini aambiwe kuna vitu za watu wakubwa na vitu za watoto. Sasa watoto. Hivyo ndivyo kanisa la Mungu limekuwa. Na sasa katika kioo kuna mambo yanafanyika, tukikuangalia tunashindwa wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mkubwa. Praise God ya sasa. Ndio unakuta mzee ni mkubwa lakini amevaa kanyasa, amevaa kanyasa hapa na ameenda na ametoka kwa nini? Kwa parapara. Na anasema ameokoka. Yaani vile anajiza anavaa kama kachari, kajama kadogo sana. Praise God ya sasa. Na ukiangalia unaona kwamba maturity hapa lazima kuwe na difference. Ndio. Kwa nini usifue? Kwamba uwezi kuivini kelelia guo si atupu kwa ulito nini. Haleluya. Unavaa tu nguo ambayo ni ya watu wadogo na bado unasema umeokoka, wewe ni Mkristo. Tukikuangalia na macho ya kiroho tunaona hapa hakuna maturity. Wanesa zibuwe. Ni lazima kuwa na different. Praise the Lord Jesus. Hivyo ndipo kuna kiroho ukiangalia watu unaona kwamba kuna kasoro ndani ya watu. Praise the Lord Jesus. We are not mature. Praise the Lord Jesus. Amen. Ndio unakuta hata wanawake sasa wanavaa nguo zingine ambazo zina ni nguo ambao inaweza valiwa na mtoto wa 34. Katoto ka 34 kafutana hiyo nguo sasa ndio anavaa. Na ni mama mkubwa na anavaa hiyo nguo. Praise God Jesus. Amen. Na unaona kuna kasoro kwa sababu wanasema anajua Mungu. Kuna kasoro. Praise God Jesus. Hajakomaa ndani yake kwa kioho bado ako na zile fikira za kuvaa tule tuguo kwa watu wadogo. Ndio? Unaona saizi yake sio hiyo lakini bado anavaa hiyo nguo. Haleluya. Amen. Kama ni mavazi unaona kwamba saizi yake ni mama ambaye ni mnono. Sasa anachukua kale kaguo ka mtu mdogo, mtu mwebaba na anavaa. Haleluya. Kaguo kana mubana unashifiki kaguo sio yake. Kwani hajakomaa, hajakomaa aondoke katika hapo kaguo, aingie katika nguo ambayo ni kubwa. Haleluya. Yaani ni kama mtu tayari mwili yake imekomaa lakini nguo zake hazijakomaa. Hajajua kama amekomaa. Pamoja sifue. Haleluya. Unafikie kwamba umekomaa, mwili wako imekuwa kubwa lakini haujui bado unavaa tu nguo tu ulikuwa unavaa tu utoto. Praise the Lord Jesus. Amen. That is not maturity. Maturity is not like that. Maturity unamachua hata nguo zako zinamachua. Praise the Lord Jesus. Amen. Unaenda unanunua nguo za maturity na unavaa. Haleluya. Maana kama hiyo maturity ada. Praise the Lord Jesus. Haukai tena pale ulikuwa. Praise the Lord Jesus. Amen. Katika kiroho kuna mambo mengi ambayo tunaweza ona tucheke. Ukiona mtu mkubwa lakini amefukwa nape. Mtu mkubwa. Mzee mzima amefukwa nape. Mama mzima amefukwa nape. Haleluya. Amen. Kwa kiroho ukiwagalia unaona amefukwa nape unaweza, huyu na yeye ni nini haya? Praise the Lord Jesus. Amen. Kumbe bado unaambiwa kwamba ni mtu ambaye hajakomaa. Bado wanafanya mambo ya kiutoto. Praise the Lord Jesus. Amen. So we must be mature as the church of God. We must grow in the maturity of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kama tunataka kuona ufalme wa mbinguni. Wale ambao sivyo. Amen. Maanake ufalme wa mbinguni wale ambao wanaingia ni lazima wale watu mature. Mature. Praise the Lord Jesus Christ. Maanake kule mbinguni na unajua kule mbinguni kuna kwa na order. Wale ambao sivyo. Alafu uende upeleke mtu ambaye sio mature ndio pale si ataleta aibu. Bwana asifiwe. Amen. Yesu hawezi chukua bi harusi ambaye hajakomaa ili asiweze kuleta aibu mbinguni. Anataka kuleta bi harusi ambaye amekomaa, mtu ambaye hawezi aibisha Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Hawezi kuchukua mjana ambaye tabia zake sio nzuri, hajui hata kuvaa. Praise God ya praise. Amen. Asina unampelekea mama yako, baba yako. Baba yako atakwambia huyu mtu ako na kasoro, wewe unaiibisha. Nini hii unaleta kwa familia? Eh? Haleluya. Waleza mguwe. Hata Yesu hiyo ndio ataambia kama atakupeleka na hawezi, maana yake hataki kuaibika. Hana hataki baba yake aibike. Atachukua mtu ambaye anajua ukweli. Praise God Jesus Christ. Amen. Mtu Mkristo ambaye amekomaa. Katika kioo amekomaa, katika mawazo amekomaa, katika vingi, katika roho yake amekomaa. Praise God Jesus. Amen. Lakini sio Mkristo
ambaye anasema amekoma, lakini ni mtu ambaye ni wa kuwa kukasirika haraka sana. Praise the Lord Jesus Christ. Mtu anakasirika, mdomo anakuja inakuja hapa. Anaenda hivi na ujio, huyo ni mke wako. Hata ukikuja hapa kwa watu mdomo umekuwa hivi. Huyu ni nini? Naona huyu, lakini huyu hapo watu wako wanaona kwamba huyu mtu amenuna. Amekasirika huyu. Kwa nini tazibu? Hajakomaa. Hata wakati unampeleka kwa watu reporters. Watu wakimwangalia hivyo, waona mdomo umekuja imefika hapa. Ni nini huyu? Huyu anaharibu furaha yetu. Anaharibu celebration yetu, anaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kuchukua bi harusi ya namna hiyo. Tukifika mbinguni wengine wananuna hivi. Haleluya. Hawezi. Wengine wamebebanisha mambo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine bado wanagunugulika. Hawezi. Praise God Jesus Christ. Na ndio maana hata kule kwa nini wale ambao walikuwa wanafika Canaan, Mungu anasema ya kwamba aliwa destroy, he destroyed them because of gambling and complaining. Praise the Lord Jesus. Amen. They did not enter Canaan. Hawakuingia huko, maanake walikuwa watu wa kugambo, walikuwa idolatry. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hao hawataingia ufalme wa mbinguni. Praise the Lord Jesus. Amen. Maanake kule mbinguni unasikia kwamba haule, kule hakuna kulia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So wakati unaenda mahali umebebanisha mambo yako, hauna furaha, mbinguni kikuangalia na kukataa. Manake wewe unaonekana unakuja kuondoa furaha mbinguni. Praise the Lord Jesus. Amen. So ni lazima tukomae, my dear sisters and brothers. Hallelujah. Asikwamba kama ni mambo ya kukasirika, unakasirika na usifanye dhambi. Praise the Lord Jesus Christ. The Bible says that don't let your anger ifikishe jioni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo watu ambao wanafikia jioni bado wakiwa wamekasirika, wako na kasoro. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Na hawako mature. Hallelujah. Amen. You get angry, don't act. Bwana Yesu asifiwe. You get angry, don't speak. You get angry, be silent. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. And speak out. Hiyo kitu iondoke na ili kukae kumzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Na hivyo ndivyo utaendelea. Lakini kama una gongo ama unakwaruzwa na mtu na unaanza vita na yeye, that is not maturity. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Maturity is standing with the truth and standing like Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama mtu amekupiga kofi, wewe kaa kama Yesu. Ebu assume ni Yesu amegonga kofi, angefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu angegonga kofi. Hallelujah. That is what we call maturity. Hallelujah. Ebu assume kwamba ni Yesu ameambia hivyo. Unajua anaweza kukwambia kitabu usikie vibaya, si ndio? Anaweza kukwambia kitabu, akwambie kitabu, yani ni wewe shindorania. Hallelujah. Yani kukwambia kitabu ili usikie vibaya, uumike, uuzike ndani yako. Wakati wanakuambia hivyo, ndani yako sema ni Yesu ameambia. Yesu atawaambia nini? Yesu atawaambia tu mimi nimewasamehe. Si ndio? That is the character that you should have if you are mature. Praise the Lord Jesus. Amen. Nafikiri sio kusema mimi nimeweka Yesu chini, utaniona unakuja gumi ama unafunga leso hapa ili mtukanane na yeye vizuri. Haleluya. That is not a maturity. That is not the character of those who are going to heaven. Praise the Lord Jesus. Those who are going to heaven, they have self control. Hallelujah. They have self control. They know how to speak. They know how to answer. Praise the Lord Jesus Christ. They have the self control. Lakini dunia unaangalia unaona kwamba kanisa kama saa hii, ukiangalia kanisa na tayari imeshaaibisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaibika. Hata ukiwa Mkristo unaibika, ukisikia ule mchungaji unaibika na unaangalia hivi. Unasema mimi sitaki kusikika mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kumekuwa kubaya sana, hata wakati unaenda kuhubiri, yani you are very even ashamed to kusema kwamba ati mimi ni apostle, mimi ni mchungaji, mimi ni pastor. Hautaki hata kujitaja wewe, unapiga injili. Sasa ukimaliza, hao ndio watajitamani wewe ni pastor ama wewe ni mkora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Why? Because watu wameshafanya kitu inaita they have ashamed Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wahubiri wameashamed Jesus. Hallelujah. Amen. Niliona mwingine anasema kwamba ni mhubiri lakini akona earrings huku ni mhubiri. Kijana akona earrings huku Madrid zimefika huku. I am a pastor. Yes. Now anatumia ile kisauti zile wanatumia zile kisauti. Unaona hiyo? Anaitumia so fire yake kwa so in fire. But ukiangalia you are even ashamed to say hey, I'm also a pastor. You are even ashamed to say you are also a pastor. Kwa sababu ule ameaibisha Kristo mwenyewe. Praise God Jesus Christ. So ukiangalia kanisa imeaibisha Kristo na hivyo ndivyo unaona hata wa Kristo wanaaibisha Kristo. Anaenda anasema ule ni mke wa mchungaji. Lakini ukimwangalia amevaa nguo nusu ni kama amevaa nini? Amevaa handkerchief yake. Sasa unaibika ukisikia ati yule ameokoka, ukiangalia matendo ya yule ameokoka, unaibika. Praise God Jesus Christ. Because they have ashamed Jesus Christ. They have ashamed the gospel of God into such a point that even those who are outside, they are fearing to get saved, even to enter to the church. Because that is the church. Hama nitaokoka nikae kama wao. Ai. Nikae hivyo mimi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. See what they iko. Yani they have ashamed Jesus Christ. Sasa ukiangalia kama sisi wenyewe huwa tunaibika. Na je, Yesu biguni, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema biguni hata kuaibikia aseme mimi sikujui. Mimi sikujui. Hallelujah. That is the church, because that church will be rejected by Jesus Christ. And he will say that I am not like that. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi sio kama namna hiyo. Vile mko ni nyinyi sio vile mimi niko. Hallelujah. Utaipika na useme huyu sio mke wangu. Hallelujah. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Unajua watu wakiwa mke akiwa na dunia mwingi na akaye ni kama sasa ako huku na kule, huyo mke anakuwa ni kama ni kahaba, si ndio? Maanake hako kwako na hako huku, ako huku na kule, huku na kule. Praise God Jesus Christ. Hivyo ndivyo Wakristo wamekuwa. Sasa you just divorce na unasema kwamba that one I have divorced, you are not my wife, I have rejected you. Hivyo ndivyo Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake they are not pleasing God. They are not making him to be glorified, but they are mocking and making God to be, they are shaming the name of our God. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu ananena. Ukisikia mambo ya waibaji, mimi ni mwibaji, ninaiba. Ukiangalia waibaji wa siku ya leo, unaona they are shaming God. Praise the Lord Jesus Christ. Nasema ni mwibaji wa gospel music, lakini zile nyimbo wanaiba bado wako kwa club, bado wanakunywa pombe huko. Yaani ukiangalia the kind of a gospel they are presenting, it is far away from the gospel of God. Praise the Lord Jesus. Amen. And it is a shaming to be called a gospel musician. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Mtu ambaye hana hata adabu atiulete huyu kijana anaita atibahati atiulete huyo ni mtu wa gospel. Kumwangalia hivi tu gospel namna gani? Wewe umeokoka unaiba gospel, ndio hiyo ni sawa? Umeokoka? Hapana. Praise God Jesus Christ. Matendo tu inakuambia, yani they are shaming. Praise God Jesus Christ. Tuliona wakati mwingine amudu wa shaming anaondosha hata president kwa kiti yake na anakaa. Yani ukiangalia vile tabia ambazo wako nazo, it is not the signs of maturity. Hiyo ni mambo ambayo ni ya dunia. Praise the Lord Jesus Christ. So kile ninamaanisha kusema ni kwamba they are ashaming, even though they are claiming, they are ashaming Jesus Christ, because that is not what God is. Hallelujah. Amen. They cannot present to you God, but they are presenting to you the world. Bwana Yesu asifiwe. Hapi ati akuje hapa akupresent Yesu, akuambie Yesu, anakuambia, anakuibia wewe. Ukimwangalia unaona dunia. Unaona bilionea na mambo hiyo mambo, ukimwangalia tu unaona raha. Praise the Lord Jesus Christ. So kama ni kuokoka utaokoka, ufanye raha kama yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio uokoke ukae kama Yesu. Praise the Lord Jesus. They are not directing men to the world, but they are directing men to the world. To God, but they are directing men to the world. Hallelujah. Amen. That is not the sign of maturity. Mungu anataka tumachue, tuwe katutoke katika ile baby Christianity. Hallelujah. Amen. 1 Corinthians 4:20. Na masaa imeenda sana, tutakuja kumalizia. 1 Corinthians 4:14-20. Inasema hivi 14:20. Inasema hivi. Brothers, stop thinking like children in regard to the evil. Be infants, but in your thinking, be adults. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Anasema aje, ati stop thinking like children. Hallelujah. But in regard to evil, be infants. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa mambo ambayo ni ya dhambi, mambo ambayo ni mabaya, kueni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ili msiwe mature kwa mambo mabaya. Hallelujah. Uwe mtoto kwa mambo ambayo ni baya. Praise the Lord Jesus. Mambo mabaya ni baya, usiwe mtu mature. Kwa sababu ukiwa mtu mature na mambo mabaya, utakuwa mtu mbaya na dhambi. Hallelujah. So be infant to the evil, but in your thinking be adult. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mambo ya kuthink, mambo ya kukaa kama adult. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. That is what God is saying. That in your thinking be what? Adult. Praise the Lord Jesus. Uwe kama mtu mkubwa katika matendo yako. Praise the Lord Jesus. Maana Mungu anataka mtu ambaye amekomaa. Praise the Lord Jesus. In the things of the world ni lazima uwe mtoto. Praise the Lord Jesus Christ. Lakini ukifika mambo ya ufalme wa mbinguni, be adult. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Let us be foolish to the world, but be wise to the things of the kingdom of God. Hallelujah. Amen. Because if you be foolish to the world, hautachoto na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi choto na dunia. Umewahi kuona mwendawazimu amechoto na watu? Mwendawazimu ambaye ameruka kichwa. Hauwaga achoti na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kidunia huwaga achoti. Hauwezi kukuta mwendawazimu akisema, hii ni December. Hata mimi nataka mununulie nguo. Hiyo mambo hawezi choto nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ana anasema ati wakati wa election wakati kwa tunaenda kuvote. Ako updated. Anaenda hata yeye kuvote. Hawezi kumkuta. Hajui nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. In fact wakati ambapo nyinyi mnaenda hivi unakuta akienda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hivyo ndivyo ako. Hivyo ndivyo tunaambiwa tuwe foolish katika mambo ya dunia. Praise the Lord Jesus Christ. Tuwe infant katika mambo ya dunia. Kwamba hatujui kile kinaendelea. Praise the Lord Jesus. Lakini katika kiroho, let us be wise. Tujue nini ambacho kinaendelea. Hallelujah. Manake Yesu ni kurudi anarudi. Na wakati unakuja kudidimia. Hallelujah. Bas, nataka kupatiana hizi qualities of a matured church. Ambao ni saba na nitazisema haraka haraka. Qualities of a matured church. Na inatoka katika kitabu cha Ephesians 5:26. Ambayo hiyo ndio lengo ya hii kanisa ambayo inaitwa Holy Bride Church. Ephesians 5:26. That is the vision, that is the mission, and that is why siwezi kuhubiri bila kusema the bride. Hallelujah. Amen. Siwezi kuhubiri bila kusema ufalme wa mbinguni. Hallelujah. Amen. I cannot, because hiyo niko katika nini naitwa York. That is the York. Hallelujah. Amen. Ephesians 5:26 nasema namna gani? Hebu nisome. Nasema hivi, nianze 25. Husband, love your wife just as Christ loved the church and gave himself up for her. 26. To make her holy, cleansing her by the washing with the water through the word. And to present her to himself as a radiant church, without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. That husband love your wife. Yeah? That husband love your wife as the Lord loves the church. Amen.
Na 26 ndio inasema ati to make her holy. Bwana Yesu asifiwe. Yesu to make her holy, who? The church. The church is the bride of Christ. Hallelujah. Amen. The church is the bride of Christ. Kanisa ni bi harusi wa Yesu. Hallelujah. Amen. Na ndio anasema to make her holy, cleansing her by the washing of the water through the word. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. And to present her himself as a bride in the church. Hallelujah. Amen. Without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. That is the church that God is forming. That is the church that is called the bride of Christ. A blameless church. A holy church. A glorious church. Hallelujah. Amen. A spotless church. Hallelujah. Amen. The church that is mature. That is the qualities of the church that is mature. Hallelujah. Amen. So from that point, kupitia hiyo neno, tunaweza toa sasa hizi nini? Hizi quality. Hallelujah. Amen. Quality number one of our mature church. It is holiness in and out. Hallelujah. Amen. Holiness in and out. In and out means what? Holiness, outward appearance, and inward appearance. Praise the Lord Jesus Christ. Not just your appearance, the dressing, Amen. But even the inside your heart. Yeah. Hallelujah. Amen. That is the quality of mature church. Number two, the image of Christ. Hallelujah. Amen. The church that is mature, they have the image of Christ. They speak like Christ. They feel like Christ. They think like Christ. That is how it means, the image of Christ. Hallelujah. Amen. You think like Jesus. You feel like Jesus. You behave like Jesus. You walk like Jesus. That even when you are walking there, you are walking like Jesus. They can see inside you. You have that thing inside you. Unafanya kama yaani matunda yako ni kama vile jinsi Yesu aliye. Alikuwa na upendo, alikuwa ni wa kusameheana. Hallelujah. Alikuwa ni wa kusaidiana, yaani alikuwa ni wa kujitoa. Ukiangalia matunda yako ni kama Yesu. You have the image of Christ. Asikwama ukisimama pale, mtu anaweza sema ule anakaa Mkristo, ule anakaa mtu ameokoka. Na ule mzee anakaa ni kama ameokoka. Manake yeye ndani yake ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama, ukisimama mahali pale, wacha watu waseme yule naona kama ni mama wa kanisa. Yule ni mama ambaye ameokoka, anajiona na Yesu. Hallelujah. Amen. That the image that you represent or represent the world, it is the image of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. The image of righteousness, the image of holiness inside you, hiyo ndio image ambayo inaonekana kwako. Hallelujah. Lakini sio simame pale waone mrevi, sio simame pale waone msherati. Haleluya. Waone muongo, waone mtu wa kiburi. Wacha usimame pale waone Yesu ndani yako. Praise the Lord Jesus Christ. Matunda yako, vile unanena, vile unaanza, wacha ionekane. Praise the Lord Jesus. That is the quality. Number 3. Blameless life and a spotless life. Haleluya. That is the quality of the bride of Christ. A blameless life and a spotless life. That's what does that mean? Hallelujah. Ukienda kwa kodi, ukienda kufanya jambo katika hii Kenya, kuna faili zinakuwa huko kwa askari. Unaenda kuangaliwa, si ndio? Kama uko kwa faili zao za blacklist, kama umeshakuwa na wizi, kama umeshashikwa na polisi hivyo, si ndio? Criminal record, but very good. They don't have a criminal record. Unaenda kuangaliwa. Praise the Lord Jesus. Sasa the bride of Christ. Hallelujah. Ni lazima awe spotless na blameless. Hallelujah. Amen. Ya kwamba wakati unasikia wewe uko blameless, ikikuja kusomwa mambo ya uongo, wacha usipatikane mahali pale. Praise the Lord Jesus. You are blameless. You cannot be blamed anywhere. Hallelujah. Amen. Mtu akiweka simu yake vibaya, hawezi kublemiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawezi kuvunja kitu ya mtu. Hawezi kuibia mtu mwingine. Ikifika ni mambo ambayo ni ya kuambia kunena mambo ya watu ama mambo ambayo ni slander, mambo ambayo haujui, mambo ambayo ni ya false accusation, ikikuja ni hiyo rip, you are blameless. Praise God Jesus Christ. You are blameless. This one is blameless. This one is not here. It's not blameless. Hallelujah. Amen. That record, hiyo record ya hiyo usipatikane mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni mambo ya uasherati, mambo ya udunia, hiyo be blameless. Hallelujah. Amen. That is the quality of a matured church. Praise the Lord Jesus. Amen. Another one is spotless. Praise the Lord Jesus. Amen.
Spotless hauna ka kitu ambao kanaitwa spotless. Spotless ni kitu ni madoa doa. Haleluya. Unajua mtu anaweza kuwa msafi sana, ndio? Lakini uwe na kadoa doa. Haleluya. Uwe msafi sana, lakini ukiangaliwa hapa hapa kuna matope. Hapa nyuma yako kuna matope hapa. Kwani uliangaliwa matope? Unaona? Uko msafi sana, umeokoka, lakini ukiangaliwa pa nyuma kuna matope. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna dhambi, kuna aina ya dhambi ambayo inakufuata. Praise Lord Jesus Christ. Haleluya. You must be spotless. Spotless to sin. Haleluya. Christ, pride, almost be spotless. Haleluya. Isije ikakudefile. Manake vazi la ufalme wa mbinguni, the bride of Christ, hiyo vazi unaona ako nayo, hiyo vazi ikiwa na stain hawezi kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ama umewahi kuona the bride ambaye anaenda anafanya harusi hata huku Kenya. Anafanya harusi lakini hiyo nguo yake ni ya white. Lakini imejaa oyera. Hiyo iko na hapo nyuma. Ama kiviro. Haleluya. Yaani ukiangalia unaona kuna kiviro hapo nyuma. Ai, unashindwa. Ah, hapana, hawezi kwa hiyo harusi. Lazima utoe hiyo nguo upatie ingine. Haleluya. Hivyo ndivyo iko. Isije kwamba wakati ambapo tunatembea tunajulikana sisi tumeokoka, lakini nyuma yetu kuna sports. Praise God ya sasa. Ukisikiliza watu vile wanasema, watu wa Limbo wanasema ule mama huwa anajitahidi, imagine hata hawezi kutusalimia, anajitahidi sana, huwa anatupita tu hivyo. Haleluya. Yaani wanakublame, wanasema yule mama kuna kisport kiko nyuma yako, kuwa uko na pride, si ndio? Kuna watu ambao wanakupenda wanasema ule tunajua record, kuja kusoma hiyo file hapa tutasema hiyo file. Haleluya. That's both. You must be spotless, you must be blameless. That is the quality of a mature bride. Bwana Yesu asifiwe. Why? Manake siku hiyo ya Bwana Yesu kurudi kutakuwa na visa na visanga. Bwana Yesu asifiwe. Maana umewahi kuona maharusi ambayo huwa ina canceliwa, ina delay kwa sababu kuna mamabo niendeleaga. Bride ndio huyo. Wakati sasa nini? The bridegroom amekuja, ama wakati wa harusi ndio kunaanza kumsemekana ati huyo, na anasemekana kwamba alikuwa ameoa tena na alikuwa na watoto. He, mambo inaanza kukuja, hiyo kitu inafanya delay cancel. Kwa sport kuna masport, kuna madoadoa zinaonekana, kulikuwa na madoadoa za usherati pale. Haleluya. Hiyo madoadoa inafanya ukansoliwe. Hapa biguni kutakuwa hivyo, kwamba wakati ule Yesu anakuja, hapo ndipo shetani anaanza kujitokeza. Haleluya. Huyu Mkristo tulikuwa tunaiba na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yule mhubiri tulikuwa tunaiba na yeye, aliiba. Kuna mama alikoni akaambia ana prophesy, akamwambia asiapate mbegu, akamwibia na ilikuwa ni uongo. Shetani anasimama na yeye, anasema huyu nyuma yake kuna wizi. Yesu akikuangalia anaona, he, umejaa madhambi. Haleluya. Uko na spot, na anakuambia wacha mimi niende, nyinyi kwanza dili na shetani, kwanza musogu na shetani. Nasikia bado uko na madeni. Haleluya. Madeni ya shetani, madeni ya ukora, madeni ingine huko unasikia ulifanya anga haukufanya. Haleluya. Kwingine nako unasikia kwamba mwingine anasimama anasema hapana, huyo mama ali wakati ambapo hata aku ameokoka, huyo wakati alinitusi sana, na alifanya kitabu, na aliniibia, ni mkora, aliniibiaga. Lakini sasa aliokoka, lakini aliniibia na alinitukana, na hajawahi kuniambia pole, na hajawahi kurudisha ile vitu zangu aliiba. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu za those spots, hizo spots za ukora, za wizi, hizo mali ya wenyewe itakufanya usione ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakuja na kublame, aseme madeni yangu ako nayo huyu. Huyu hakuenda kumwambia. Unaona Yesu anasema kwapo, wakati ambapo kumetokea mambo, go and reconcile. Bwana Yesu asifiwe. And then muongee hiyo mambo, musolve, kuwe na peace. Si ndio? Ndio ukuje utoe dhabihu. Haleluya. Ndio ukuje nyumba ya Bwana. So ufalme wa mbinguni huwezi kuenda kabla ya ufanye hiyo mambo. Ulitukanana ndio, ende mwambie pole. Hiyo ninajua nilisema hiyo mambo, sikuwa ukweli. Nisamehe. Hiyo nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Manake those thoughts
hizo nitakufanya usiingie ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Restitution you must do. Bwana Yesu asifiwe. Where possible do it. Haleluya. Manake mbinguni kunasemekana ni blameless. Haleluya. Ati ukitoka dunia hivyo hakuna mtu ako na blame na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza sema apige simu, "Hey, unaona huyo? Vile alifanyia." Hakuna mtu anaweza sema hivyo. Na kama wanasema ni kukuwekelea, na hiyo ya kukuwekelea haiwezi kukuguza. Bwana Yesu asifiwe. Ile itakuguza ni ile ambayo wewe mwenyewe uko na uhakika. Haleluya. Haya. So hiyo ya blameless and spotless, hiyo tuangalie sana kanisa. Maanake hiyo blameless na spotless, hiyo ndiyo itafanya watu wengi waache. Si ndio? Yule mama ambaye mama wa miaka 80 something alikuwa ameonyeshwa na akaonyeshwa the church is with the spot. Kanisa iko na madoadoa mingi sana ya dhambi. Yesu ni kuja anakuja ndio anachukua, lakini anaangalia pia harusi, anaangalia wote wako na madhambi, wako na mwingine yako na dhambi, mwingine yako hapa. Na ikasemekana sasa kanisa ni lazima ioshwe itoe madoadoa yote, maana hiyo madoadoa itakufanya uingie jehanamu. Number 4. The quality of the mature church. Holy Spirit filled. Hallelujah. Mm-hmm. The quality of the mature church is that it must be a Holy Spirit filled church. Hallelujah. A church that is filled with the Holy Spirit, a church that walks through the fruits of the Holy Spirit. And that's why I have told you, asikwako ukisema umeokoka, lazima tuone kwa matendo yako. Hallelujah. Sio kwa maneno, kwa matendo, kwa matunda. Matunda ya Roho Mtakatifu. Praise the Lord Jesus. Tulibio mafutuda ya Roho Mtakatifu hapa. Love, joy, peace. Patience. Yeah? Ati finance. Patience, hebu anza. Love, joy, peace. Patience. Kindness. Goodness. Faithfulness. Gentleness. Faith control. Hallelujah. All those 9 qualities, you must have them if you are fully filled with the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wanasema kwamba mimi nimejaa, mimi niko na Roho Mtakatifu, lakini sina kindness. You are not full. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uzae. Ndio uko na Roho Mtakatifu. Huyo roho wako na uko nayo, huyo ni tasa. Bwana Yesu asifiwe. Hazai. Lazima azae hiyo matunda. Matunda ya uvumilivu. Matunda ya self-control. Ukitukano, kuwa na self-control, my dear sister. Nyamaza. Haleluya. Ukikasirika, kuwa na self-control. Usi act kitu hiyo. Usifanye baya. Haleluya. Be kind, be loving. Peace, joy, all those things you must have. That is the quality of the mature church. A Holy Spirit filled. Come on, the five wise virgins, they were filled by the anointing of God. They were filled by the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. And that is why they were raptured, because they were filled by the Holy Spirit. Kwa hivyo, lazima uwe na taa. Na taa yako lazima iwe na matunda ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. Lakini ikikosekana, hiyo haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wale the five virgins, na wale ambao wajiga, hawageshea. Wewe unaweza share mtu umshare raha. Ile kipao kwa nayo ya raha unataka kumshare. Atema kindness ama patience, hiyo fruit unataka kumshare. Utamshare na nani? It is impossible. Bwana Yesu asifiwe. You cannot share the fruit of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. You can share the gift of the Holy Spirit, the gift, but the fruit you cannot share. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza share prophecy. Unaweza share mambo mengine, speaking tongue. Nasema usie mtu mwingine. But this one, no. Hallelujah. Amen. So hiyo ni lazima uwe Holy Spirit filled for you. Haya, number 5, separation from the world. Hallelujah. Amen. That is the sign, separation from the world. Number 6, you must be pure. Pure. Hiyo umejua, ni lazima uwe pure, mtu pure. Ndani yako uko pure. Praise the Lord. Ndani yako, roho yako uko piwa, haujabeba mambo ndani yako. Praise the Lord Jesus. Asikwamba mkisomu jambo, haujabeba mtu. Maana unasikia kwamba ni kanisa ndio, lakini huyu bado amenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake anasema bado amenibeba, kuna mambo amenibeba, hajai ni samehea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kubeba inakufanya uwe hauko piwa. Ukiangalia roho yako, you are not piwa.
Bwana Yesu alisema tuwe pure kama watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtoto mdogo hata mpige kofi ufike na hapa mnunulie nini peremende kisha. Anacheka na yeye sana hata yeye kumbuka ulimchapa kofi. Haleluya. Ako very pure. That pureness hiyo ndio inatakikana ndani yetu. Kwa roho zetu tuwe pure. Praise the Lord Jesus. You see? That is the kind of the church that God is coming for. Na ndio maana anasema about maturity. Hallelujah. Haya, number 7. Wise virgin church. Wisdom of the word of God. Hiyo ni lazima uwe a wise virgin. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo 20:25, hiyo ya wise virgin, uende uisome huko, ukisoma utafikia about the wise virgin. Nile wako walikuwa. Ni watu ambao wako na wisdom. Wanajua majira tuko. Wanajua sio wakati wa kulala. Haleluya. Wako na wisdom ya neno la Mungu. Wanajua wakati Mungu anasema tujiseparate katika dunia. Wanajua. They don't question. Manake wanajua ni kweli. Wanaenda na wanaobei. Haleluya. Wisdom. Wise virgins. Haleluya. Let us not be foolish like the others, but be wise. Praise the Lord Jesus. Ambapo una understand. Uko na understand. You have the fear of God. Haleluya. And that is the quality of the matured church. Holiness in and out. Image of Christ. Blameless life. Holy Spirit lived. Separation from the world. Pureness. Wise virgin church. Hallelujah. Amen. That is the raptured church that I saw will be raptured. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kanisa ambayo niliona ikinyakuliwa na ikienda katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nataka kuwa kanisa ile ambayo imekomaa. Praise the Lord Jesus. Amen. Kanisa ambayo imekomaa kiroho. Sio kukomaa na pesa, kukomaa na utajiri, kukomaa. Haleluya. Amen. Sio hivyo, kukomaa katika kiroho. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Manake unaweza komaa kidunia, eh? Lakini mbinguni hauendi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukomae kidunia, uko umetosheka, maproti uko nazo, magari uko nazo, hiyo ni bure. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Ukomae namna gani? Ile ukomavu tuko tunatakana ni ukomavu ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Amen. Amen. The time is almost finished. Na hiyo ndio Mungu anatuambia ili tukaweza kutembea katika njia zake, njia za utakatifu na uhaki. Ikimalizia na anamalizia na kitabu cha 2 Corinthians 7:1. Inasema hivi, since we have those promises, dear friend, let us purify ourselves from everything that contaminates body and spirit, perfecting holiness of the of out of reverence of God or out of the fear of God. Hallelujah. Amen. That since we have those promises, hallelujah. Amen. Kwa sababu tuko na hiyo promise of the kingdom of God, dear friend, let us purify ourselves from everything that contaminates our body. Hallelujah. Anasema, let us purify ourselves. Tujitakase na tujitenganishe kabisa na kitu chochote ambacho kinakontaminate your body, your spirit and your flesh. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za mwisho. Lazima ujitenganishe. Kama ni marafiki wana contaminate mwili wako, tenganisha. Kama ni kipindi ina contaminate mwili wako, tenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinatenganisha, kina kudefine kama ni spiritually. Bwana Yesu asifiwe. You must purify yourself. Jitenganishe kabisa, maanake hiyo ni adui ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Hiyo ni adui ya ufalme wa mbinguni. Wachane, tumsimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Tunapoingia katika maombi, nataka uambie Mungu jambo. Uambie Mungu jambo akumachue katika jina la Yesu. Ufanane kama Yesu ili ukae mmoja wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Uwe mmoja wa kuingia katika, uwe mmoja ambaye anayekautiwa na Mungu as the bride of Christ. Hallelujah. Amen. No, because we may call ourselves the bride of Christ. The bride, the holy bride church, but we are not the part of the holy bride. Hallelujah. Amen. So the important thing is to be the part of the bride of Christ in sincerity, in surety and in holiness and righteousness of him. Hallelujah. Amen. To be imperfect in the image of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna mwaka tunafaa tuambie Mungu ni huu mwaka tunapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Perfect me Jesus, and that is what it shall be. It shall become tonight.
a night of perfectness. Bwana asifiwe. A night of crying to God to mature us, to perfect us. Hallelujah. Amen. Atukomaishe mahali ambapo bado kuna utoto, mahali ambapo hatujakomaa, atukomaishe. Hallelujah. Amen. Taingia katika kindani hata katika maisha yetu. Mungu atukomae. Hallelujah. Amen. Wacha tuwe na wimbo ya worship. Wimbo ya worship. Napo worship na hii namna hiyo ni vizuri kwa mbele za Mungu. Sawa. Endelea na nataka kufanana